hapo kule. Watu wote viongozi tukutane kama ni hapa kwa mlima juu, tuende shamba ipimwe tuweke beacons. Kila mtu ajue mpaka yake iko wapi, maisha ifanye nini? Jambo la pili. Jambo la pili. Nataka niombe OCPD. Tuna wale vijana wetu ambao walikuwa kule jana. Na wakaumia. Wako kwa hospitali kule. Hatuna imani na kule mahali waliko kule hospitalini. Naomba wewe kama mkubwa wetu wa Malaba sub county, babu leo umevaa, chukua askari wako, enda chukua vijana wetu mlete Malaba kwa hospitali. Haya mambo mawili peke yake ndio mimi nataka niombe. Na sisi tumewapatia nafasi wakubwa waendelee kujadiliana. Lakini watu wangu, mimi ndio nilifungua hii barabara. Nilifungua hii barabara tu na mawasiliano mazuri na wenzetu kule juu. Wanaleta vyakula huku na sisi tunapeleka wapi? Maisha hii ya kuvurutana si maisha mazuri. Kwa sababu hata kesho mimi nitataka kitu kingine kubwa huko ngambo. Na tu kama tutakuwa na uhusiano haitakuwa mambo rahisi. Nataka hii iwe mwisho. Wakati watakuwa wamepanda ile mpaka, watu wakae kivyao na tuendelee na uhusiano wetu. Mambo ingine na ingine tusahau. Na mambo ya ugonjwa ya corona tafadhali, hata hapa naona watu wengi hamna mask. Na tulikawagawa. Mvae mask na tena mkae kwa distance ya mita moja moja, sawa sawa? Hiyo imeisha. Asanteni sana, sana OCPD.